Jean Floris, alafu anakuja na police, prisons, LOS. Niko na simu hapa tafadhali, kujia simu yako. Shindana na mwisho hii. Shindana na mwisho kwa hapo kujia simu kama wapota simu. Sababu tukumaliza tutaenda. Tuna withhold zawadi ya 4x1M kidogo, uweze kuona iko namna gani. 4x1M. Kuna simu imeletwa hapa tafadhali. Shindana hii ni ya mwisho. Kujia simu yako. Safi. Mbele kabisa wana mbao ya polisi. Alafu anakuja na polisi. Alafu prisons. Haya. Floris, polisi. Haya, polisi mbele. Floris nyuma, prisons, alafu NYS. Polisi mbele, prisons, Floris, alafu NYS. Inakuwaje. Safi. Polisi na prisons. Police na prisons. Alafu anakuja Floris. Aya, magereza mbele. Polisi nyuma, Floris. LIS. Safi. Polisi na magereza. Polisi na magereza. Wanakamana tu. Inakuwaje. Aya, magereza mbele. Polisi nyuma, Floris. Alafu NYS. Aya, kiwane. Tafadhali niko na simu hapa, kumbuka tutamalizia. Kama simu ni yako ikushie. Tuko kwa shindano la mwisho. Polisi anakuja tena. Polisi, magereza, Floris, NYS. Polisi kwa mbele sasa. Polisi kwa mbele. Wanakuja magereza. Wanakuja Floris. Inakuwaje. Wanakuja NYS. Aya. Polisi, Floris, prisons, NYS. Aya. Mbele kabisa ni polisi. Anakuja Floris. Anakuja prisons, NYS. Kina mara mbele. Inakuwaje. Mbele kinanukia. Mbele kunanuka amekata. Aya. Nyuma. Kinaumana. Polisi mbele. Magereza. Floris. NYS. Safi. Polisi. Alafa kuya prisons. Floris alafu. NYS. Niko na simu hapa, kama ni yako ikuchie. Kumbuka tunamaliza mashindano.